Halo wapenzi, mambo vipi? Karibu sana. It is halua style. Tuangalie mishono mazuri sana, mishono classic design pendwa kabisa za mishono inayotoka inayobamba katika social media mbalimbali. Mishono classic inayokwenda hasa katika kipindi hichi cha Ramadhani, design classic zinazobamba kabisa. Tafadhali angalia video hii hadi mwisho, pia like video hii mpenzi mtazamaji kwa video nyingi zaidi. Comment hapo chini kwa maoni au ushauri, share na wengine pia waweze kuona. Sisi hapa tunaweka kila siku back to back video za mishono mizuri kabisa ya kaftan, bubuu, magauni marefu ya solo, magauni ya kubwaga, magauni ya tighti, bwanga, sketi na blouse. Mishono mizuri kwa ajili ya harusi, bridal shower, baby shower na kadhalika. Stay tuned, it is Halo Style, ili uweze kupata updates za kila siku tunazoshare hapa za mishono inayokuwa inabamba kila siku. TikTok utatupata kama mishono, it is Halo 4, na Facebook mishono mipya vitambaa, hilo ni group tunashare kila siku design mpya na za kisasa kabisa. Karibu sana mpenzi mtazamaji, na tumote enjoy. Angalia video hii hadi mwisho, enjoy.